Listen. How is the job? Good. Thank you. Jamani, habari zenu akina mama na akina baba. Amjambo sana. Haya, pendeni sasa tukambue. Na upande wa Busisi amejenga mita 336. Jumla ameshajenga mita 1510 kati ya mita 2924 zinazotakiwa kujengwa, ambayo ni sawa na 51.6%. Kwa upande wa daraja la kudumu ambalo ndio liko upande wetu wa kulia, hizo nguzo zina So is it possible to finish this project at least before time? We tunashukuru sana, tunakupongeza. Ninaona ombi moja tu kwa watu wanaohusika na hapa. Watu wa maeneo haya wanatoka kwa kule, wameshahangaika sana hawajapata kazi.